Namsalimu katika jina la Yesu, hamjambo. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na sijua la kusema. Kulwenya, anaitwa Maina. Nilimzaa akiwa mtoto mzuri. Miaka hiyo tulikuwa tunalea, tukiwa kama familia. Alikuwa mzuri, alikuwa mtukufu, sasa akiwa mdogo, usadamkia. Utamwacha hapo hata akitambaa, akitoka, akienda. Utamwambia unaenda kwa duka lakini atakaa, lakini utakutana na yeye akitambaa kwa matope. Alikuwa tu hivyo, akaanza shule hivyo, akiwa mtukufu. Akifika nursery school, alianza akiwa 4 years, kule kidogo. Akaenda nursery, alikuwa hivyo. Mpaka kwa nursery niliitwa. I have to go to school. Anataka kuona mbele, anataka kutembea hivyo. Mimi sijafikiria siku moja atalala mochari. Alafu aniwache. Kwa hiyo mwezi tulikuwa tunaongea sana, siongee mengi ya hapo nyuma na nini. Lakini alikuwa tu kila kitu akikuja namwambia kitu ananiambia mom relax. Kila kitu alikuwa ananiambia relax. Namwambia kila kitu akiona unaenda fujo anakuambia relax. Waja mimi mfanya. Nashukuru sana. Alipoanza mambo ya dieta. Nilikuwa naona kama ni mchezo alipoanza tu. Lakini akawa amesonga na ndugu yake naye akamshikilia akamuuliza. Nikaona ni sawa. Imemsaidia sana. Imemsaidia mpaka pahali amefika. Alikuwa anaondokea namuuliza kunaendaga aje. Ananiambia sasa jina hata analeta jokes. Namwambia siku nyingine nitakuita kale kapati katakuanga kana hii takiwanda shufu. Unajua sasa uakti yako. Na unajua mimi ananiambia mimi ni mkali. Unajua mimi nikianza kuelekeza unaposhindwa mimi sibebelezagi mimi. Nasema yeye anafanya anakuambia utasonga utaenda. Sasa hata kama umefikisha jihaso katikati atakufukuzia katikati na mwenye naye hiyo kibali. Namshukuru wote. Namshukuru pahali nimefika mmenisikilia sana. Nimeshukuru kwa kubali kutumia platform zenu zote kwa ajili yake. Hii stage ni hii theater nilijua kwa ajili yake. Alikuwa ananileta alipoanza kuona show. Alipokuwa mdogo nilimlea kama familia wote tu tuendelewa huko Kageni kakuwa wote. Kwa hivyo alikuwa anakuja na watu na wanatoka church wanakuja kwetu. Sasa mimi niko na hao wawili tu, Adams and Maina. Lakini sasa nilikuwa nafanana mimi na watoto 10 hivi juu hakuna wakati yeye angekosa kukua. Sina wasichana, nilikuwa na hata watoto wasichana. Ungejua ni wangu ama si wangu. Wote wakitoka kama ni chai wote wamekuja. Sasa nyingine asubuhi kukunywa chai, ungejua mwenye alilala huku. Kama wewe unataka asubuhi. Alikuwa mtu wa watu, sasa aliyakuwa wanakuja. Watakuja tu, utajua ni nani. Sasa ungekuja upate sio sisi tuko, lakini kuna watu. Sasa ungejua ni kwao ama si kwao, wote ni wangu. Lea hivyo. Mekulia Kageni. Huyo siko namjua siko Kishaba. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana katika hiyo Nairobi Half-Life.
Nikajua juzi sana katoto juzi juzi sana. Nikakuwa mtu wa kwativo. Hiyo Nairobi Half-Life nilikuwa naona wamechafua jina sana. Naona kama watoto wa haya wabaya. Watu wanachangia sana Nairobi Half-Life, Nairobi Half-Life. Lakini mimi sikuwa nimewatch. Sasa nilikuwa niliwatch kidogo tu. Alafu mimi nikawa nasikia tu kwa watu. Sasa nikiwa nafikiria walikuwa wanaonekana watu wachafu hawa. Nikawa kumbe ni jina tu walikuwa wanatengeneza. Nashukuru sana. Nimeshukuru sana hii theater. Naona masabiki wangu wengine na waonaka kwa vipindi zangu. Nimeona Biko, nimefurahi, ni my star. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Platform kina Kafue sasa watoto wangu hata tukiwa Luaka tulipohama tutaanza. Walikuwa hata wao watakuja kuniona, wanakuja na Ulwenya nyumbani. Sasa hii usanii imefanya nikuwe na familia kubwa sana. Mmoja alikuwa mtu wa watu. Labda mimi ni kibelebele sana, napenda kuongea kama mimi. Sometimes naongea napata. Akikuja tunaweza ongea, anaweza kukuja tunaongea, tunapataga asubuhi imefika. Ninamuuliza fulani ako wapi, siko kishamba. Fulani anaendeleaje? Tunaona kipindi fulani namuuliza ule alikuwa anaitwa nani, ule ni nani, ule alienda wapi, ananieleza tu hivyo. Na anieleza tu hivyo, sometimes ananiambia, watu sasa ni wasanii, tumefika juu. Siku hizi alikuwa ananiambia tumeenda kiwango kingine. Unamkuta na mzozo huko unaenda, ananiambia alikuwa ananiambia amefika kiwango kingine. Nisikia, wakati ule nilipoambiwa ameenda, nilikuwa natoka kazini na panda. Nikasikia yule aliniambia aliniambia tu direct. Kwa hivyo nilianguka tu na kazi. Nikaona sasa sina nguvu. Hata leo singefikiria nitakuja. Tusingependa kukuja. Hii platform imenishikilia, imenishika. Muendelee na huyo upendo. Muendelee na kutushikilia. Nishikilie hiyo upendo, upendo. Sisi alikuwa mtu wa watu, sio watoto. Akikuja hata huko kwa pro tunaishi, walikuwa anajua kila mtu anataka kuona, hata mwenye akujaje kwa nyumba anataka kukuja aone. Kwa hivyo na mimi ni mtu unami. Sasa hivyo tuliwalea nao, akapataga kuna watoto anasema mama nawe na watoto ana, na inakuwa tu hivyo. Kwa hivyo mimi namshukuru sana, namheshimu hii theater yote, watu wote namheshimu sana. Nimefurahi. Huyo ni Maina ameenda. Nasikia sijui niseme nini, lakini mnamjua ni Maina. Mimi namjua ni mtoto yangu. Sasa mjue kama hakuna Maina, kama hakuna mama yake, hakuna Maina. Kwa hivyo nyinyi wote ni watoto wangu. Kwa majina naitwa Pole Nyambura. Acha nifikishe hapo. Maina ni mtoto yangu, nilikuwa nampenda, nilikuwa na amenipa hope. Kwa mambo mengi anataka kufanya, anataka kufanya, lakini ameenda. Mungu awilaze roho yake na